Haya, mimi naitwa Abusa Akula. Mimi nafanya kazi hapa ya kuku hapa Isiolo Town. Manze hii kazi manze ndio tulikuwa tunadependi juu atupati kazi. Hadi uko kwa mchunjo tunaenda kazi huko mtaani. Unapata yani atupatii kazi. Sasa si eti hatuna elimu, tuko na elimu yetu lakini sasa tunategemea hizi kuku. Alafu tena hii business manze venye imeanguka yani si wenyewe hata tujelee juu. Unapata kuku wenye tulikuwa tunapata at least faida 100, sasa tunapata tambao. Sasa unakosa sasa utapeleka hiyo mbao wapi? Kaanjwe ni nataka pesa. Basi sio yenyewe tumeshangaa watu huku yani hata tunavurugangwa mara nyingine sasa tunakosa hata tutaenda wapi. Si hata hakuna atusaidiangu. Sasa sisi tunaomba wakubwa wetu watusaidie. Tusaidie watu wakubwa wasaidiwe na watu wengine hata wasaidiwe. Sasa sisi tunajenganga hata vibanda zetu hapa zinabomolewa huku tu. Sijui serikali yetu inatuona aje. Sasa sisi tunaomba kwa serikali tusaidie. Juu sasa vijana kama sisi manze tusipojitegemea hapa wanataka tuvute bangi ama wafanye nini ama tuibe huko kwa vijiji. Sasa sisi tunaomba yani serikali yetu especially kuti kuje utusaidie bana hapa Isiolo bana watu wakubwa wanakuhitaji. Kina women rep tunawahitaji, kina senator ma MC yetu tunawahitaji. Msitutupe hivi bana. Sasa sisi hatujaipatua hata pesa hata kidogo sisi corona ianze. Sisi hatujaipewa hata mask, hatupei mask hata huko ikiwa. Watu hata tunaokopi hata corona, sisi hata tuji corona. Hatuna hata mask lakini kuti tusaidie. Tunaomba tusaidie.